Ofururi ugithiaga na mbere gwithagathaga gugacuka mitigithuranoine kinene tariki nyanya mweri wa mweri nyoni muthenya wa umuthi ngwataniro ya NASA igeneire kaunti ya Bomet ire ire ruguru utogoria wa gavana Isaac Ruto kurora kana gikafu kiao gia kura nigikuibaiba kuna gicunji kinene kia ikari ya guku manyitaga Jubilee mbaru. Ndumiriri-ini yao kuri ya IBC, atogoria ni makidirite mieri yoyo ya muthenya wa ira, makida register aikia kura idhori mwakere, nerofoti ya maumirira yaniru wa king'ang'a-ini, kuri ya maugete matiri na umaigeri ya rea bere, riri ya rea shogiriria kuherio kwa makiri ya maritua giri mirogo inana, maari ya mariketi ya kukua niriganu. Ohono morotete IBC guru wa utu gata wana baya kurura kana adu ni mea adikithiti ya taiki ya kura, makiugati ni koretu ikihea na maumiri na matari na uma. Wakenya wanataka kujua audit mliofanya kwa register ya voters. Results zake ziko wapi na ziko namna gani? Kwa sababu mpaka wa leo, ukienda kutuma namba 0 unapata jina la mtu. Mwanini wake mriruki wa Federiana Saraila Odinga ni augeti ya tekiria Jubilee koretu ekiria Kenya zikeiga nuku mashoki ya dhirikarine. Amukurigana na ketafari la iria Jubilee koretu ekiria Kenya atine higetie niwe wadhu gudete hidi ya dhirikari ya urumwe. Hida inyori unoma ugeti ya tenasa igeyo kia dhirikari negotikiri ya tafari la shigima ina na utaburu kia wa mahinya na makiria kige ina kuribe oje dhekiri ya mukagiro idhimine shia mirogo ina na idhano harigana. Oho na umaugeti ya tebesha shiari miyama shani sheo gumirio na ugo makia darofoti ya kure sheo gumirio kuma kure ya nyiti temi. I want to give our youth an avenue to upward social mobility. Mimi sijawahi kuwa president of Kenya hata siku moja. Na kwa hivyo yale ambayo ilinifanya nichaguliwe miaka hiyo yote, watu wa Muingi North ama Old Kitui North wanaelewa, kuunganisha watu wa Kenya pamoja na kuleta amani Kenya ni mchango kwa maoni yangu wa maana zaidi. Hata hivyo jana walizindua mpango funded by Italian government ambao niliuanzisha mimi. Ni gino merumete kini kuhugura gishiko ya katakati wa Afrori, kure maugete mego tigira ni maari ya shararu kumadhina maria mangendaire ya Kenya o dhiru guru wa dhirikari ya Jubilee, ili ya kurigana na maugete ni rahu jerumena. Grifo Otira, Kameme TV, niye jitago Mwaura, wadungu.